Bene. Yes. Unataka nyumba, unatafuta nyumba. This is a tuseme real estate. Iko na nyumba sita, as you can see. Na each house iko na servant quarter. It is a 4-bedroom, very spacious. And iko mpaka na study room that unaweza ifanya a gym. So Virginia Wangari TV, you are asking, ungetaka nyumba. Sikio hii nyumba, sasa sikio hapa, unaona security is very tight. Na bado sijaisha, usione ati kama imeisha, bado ijaisha. So, na unaona kuna mpaka electric wire, and as you can see, siwagalia hizo nyumba 4-bedroom. Ni mansion ya 4-bedroom, Virginia Wangari TV, very spacious, sitting room, open kitchen. And also each house iko na servant quarter yake. Kwa hivyo Virginia Wangari TV, kama uko na msichana kijana, you can ask me. Tuko hapa Mugutha. Mugutha it's ni karibu na highway ya unaingilia Kibo. So Virginia Wangari TV, you just ask me. Unaona ni cables. Wakitoa cables everywhere. As you can see in the cables. So, Virginia Wangari TV, kazi bado inaendelea. And,